Habari zenu, karibuni tena kwenye channel yangu ya Veronera Urembo na Fashion. Hapa utajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Karibu sana. Hakikisha tunabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu nyingi ninazoweka hapa kwenye hii channel. Leo ni siku nyingine tena wapenzi, na waletea mishono mizuri sana ya vitenge kama unavyoiona. Twendeni tukaiangalie.